Eh. Aha, adik. Kan dulu ni kita dah cari kod siap kena Australia. Ha. Meski Australia match. Ha. Meski Australia match itu dia. Apa kerja apa madam? Semua apa? Apa dia Australia match dia kau? Kenapa? Ini dah bukan siap kena Australia. How much? Eh, 400k. Kau sure? Eh. Sasa unamuuliza kwa shua kwa ni uunu wazimu. Hapana, afande. Maybe I'm confused. Mbona anasema ni huyu na huyu? Ati? As a fact, I don't work in that company. Mbona anasema ni huyu? Huyu si chizi. Mimi huwa sifanyi kazi huko, mimi nafanya mjengo. Sasa mjengo kitu gani? Huyu madamu ni wazimu. Hapana, ni huyu. Nani alikuwa kwa reception? Aende hapo kwa ofisi mahali alinipa. Nani alikwenda kwa reception? Ukamguide. Pesa yake ikapotea. Bana aende atatoa pesa yake, mimi hapana. Kuna pesa yake. Sasa unasema jojo chukua pesa yake. Kwa nini unajaribu kuruka? Madam, ukoshua ni mimi. Unajua ni wewe. Wote mimi ukiniangalia na kaka kufanya kazi kwa hizo kampuni. Sasa ufai kwa nini kina nani wanadanga aje wenye wanafanya kwa hizo kampuni? Eh? Wewe mwenyewe umeenda hiyo Australia, ulikuwa unapelekana? Mimi hata as a fact nikwambia I don't work in that company. Sasa unajua unaji mimi najaribu kuchukua. Bila kwa hivi. Sababu ndio yakupata. Huyu madam si wazimu. Amekusipoti akakuja kwetu kwa ofisi, akaripoti amekuona. Sasa wewe nimeitwa. Pande hizi. Nimeitwa nifanye kazi yangu. Eh, hey, ulikon. 400,000. Wewe tunafanya mjengo, si ni kweli? Sasa mnapiga nani Kiswahili? Bro, kiliangalia mnaona anakaa pala. Sasa yenyewe mnarudisha. Hiyo ndio kazi yenyewe mnazoea. Arudi kwa ofisi mahali alinipata, aende atapewa pesa yake. Wewe kwanza unasema vizuri. Kwanza wewe ndio ulimguide. Hiyo pesa hata wewe ndio ulimpandikia paka receipt. Hapana, aende akachukue pesa yake kwa ofisi. Kama alinipata huko atapewa pesa yake, si kuna receipt. Bwana mnajua tunataka pesa yake. Nimeitwa nifanye kazi yangu. Wacha kusema unafanya kazi kwa wapi? As long as kuna receipt ataenda kwa ofisi atapewa pesa yake. Mimi hapa I think hapo sina issue naye. Atapewa. Mbona mnafanyia Wakenya hivi? Jamani. Nimekuwa nikitafuta watu kama nyinyi sana. Nimekuwa nikitafuta watu kama nyinyi sana. Sababu hata sisi zangu alikonua hiyo. Hiyo tu hiyo. Bwana hiyo Australia mapekana huko. Sasa niwaitishie gari ndio mjue. Watu wakupelekana Australia. Hello Paul. Hebu kuja straight kwa hiyo kwa natumia chana nimewapata. Yeah, hata kuja straight, kuja straight kwa nao. Tagari kuja nionyeshe vile kazi inafanya. Unajaribu kucheka, ni unacheka kwa matanga? Hapana, si kucheka. Sielewi the fact that anasema eti ninafanya kazi huko na mimi nafanya mjengo. Madam, hebu ongea. Nataka ni kama si ni wewe ndio ulikuja kaniambia ati nilikuwa kwa nikuta nipeleka Australia na nikalipa. Na enda kwa ofisi, peana receipt kwa pesa yako. Huko ni pia receipt. Statement mara ya kwanza amesema nini alipa? Anasema alilipa na M-Pesa. Ulilipa ama ulilipa na nini? Nilipa na M-Pesa. Okay, enda na alipa message. Na M-Pesa, hiyo tila kwa nayo. Enda na message pae wa pesa yako. Hakuna bana. Eh? Nyi kazi yenyewe ni kuchukua tu pesa za watu mkiambia watu mnapeleka watu sijui wapi. Bwana ni kama haki inafanyika. Yes, sio haki. Sasa huyu hiyo pesa mabulimba mwaka alifanya nini? Aliuza shamba. The only shamba we had. Yeye na Australia akidhani watasaidika. Angalia sasa. Twende hivi hata ndio hii gari. Kuja. Twende bwana. Ni nini? Afande. Ala ofisi ya kama kusema. Aja. Yaani nakwambia tena unajaribu ama hapo twende hivi bwana. Acha mchezo. Napanda rudi kwa ofisi akambia wewe nakwambia twende hivi acha maneno mingi. Aya, ama unataka nitupie force kwa kazi yangu? Ah, no. Unataka nitupie force. Unataka nitupie force. Hapo twende hivi bwana. Twende. Niongeze twende. Ala ya. Bwana tunabishana nini? Tunabishana nini? Nani amjui kina nani? Hatujui. Sisi tumesimama tu hapa. Sasa twendeni hivi. Muite. Ndio boss, nakwambia twende. Contest. Aya, unachofanya ni? Kuja madam, kuja hapa. Kuja hapa. Unaona yule jamaa pale? Ni prank bwana. Kama igiza. Kuja bro, kuja. Bora. Uko fiti? Uko poa? Uko poa nikiposti hiyo video? Uko poa nikiposti? Uko poa eh? Sawa.